Lujon. Hebu niache. Sitaki tena karibu na wewe. Lujon, please. Hata kama siwezi tena kuwa mkeo, ila naomba unisikilize. Nahitaji sana ukaribu wako. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Kama ulijua siku moja utakuja kunimisi, usingefanya ule pumbavu uliofanya. Basi sawa. Na kuahidi sitakusumbua tena. Nitakuacha uendelee na maisha yako. Ila nina ombi moja. Nakusikiliza, ni ombi gani hilo? Naomba unikumbatie kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo nitakuacha uendelee na maisha yako. Hapana. Siwezi kufanya huo pumbavu. Ungejua wangapi wananiomba namba. Nasema pana sababu yako. Hiyo laiti ungejua wangapi wananitongoza. Na wakataa kwa ajili yako. Na sio kwamba maumivu nimeyazoea. Tafadhali Lujon, ni mara ya mwisho tu. Baada ya hapo sitakusumbua tena. Ninapenda unavyonipokea, ila sina la kufanya, maana moyoni umeshazamia. Nakufumania na kusamea, unarudia na kupokea, unarudia tena na potezea. Na naoshea nao nawajua, nikipiga wanapokea, wananitukana nawachekea. Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe. Asante sana Lujon, nilimisi sana kumbato lako. Haya sawa, sitakusumbua tena. Ya, sawa. Na iende ikawa hivyo basi. Ama ndo tuseme jambo sina, nahitaji rudi kwa Nyakanga. Ni afadhali nimekuona Kidawa. Kwa hiyo jana ulinisimamisha pale alafu kamtega mtu atupige picha, si ndio? Picha? Ni kipi ambacho unashangaa wewe? Nisikilize. Kitendo cha kusimama na wewe jana pale kimeleta mtafaruku mkubwa sana kwenye ndoa yangu. Mke wangu ameumia sana. Kidawa, kaa mbali na maisha yangu. Yaani kaa mbali na mimi kabisa, sahau kuhusu mimi. Yaani fanya kama hakijawahi kutokea kitu kati yetu. Sawa? Sitaki kuipoteza ndoa yangu. Alafu kitu kingine, mume wako bado ana mahusiano na mke wangu. Yaani leo nimetoka kuwashuhudia kwa macho yangu wakiwa nakumbatiana. Mimi naumia Kidawa. Yule mimi ni mke wangu na nampenda sana. Tafadhali, mwambie mume wako amwache. Nimekusikia Matutu. Na hiki cha mwisho nimekuelewa zaidi. Ila kitendo cha kukaa mbali na wewe siwezi. Ningekuwa naweza, ningeshafanya. Na kama umeshindwa kunirudisha, nifanye hata kama rafiki. Ninamisi sana ukaribu wako. Rafiki? Yaani mimi nikufanye wewe rafiki? Kidawa, siku zote hakuna ukaribu wa mbuzi na nyasi. Na kama hivi vitu tutavilazimisha kuviweka sehemu moja, ni lazima ule mbuzi atakula zile nyasi. Na hicho ndio kitu ambacho sitaki kitokee kati yetu. Utanisamehe. Siwezi kukufanya wewe ni rafiki. Tafadhali, naomba niwe rafiki yako. Sawa. Simama. Utakuwa rafiki yangu ndio. Lakini usinipigie simu wala usinitumie message. Tukikutana bahati mbaya kama hivi ndio tutasalimiana. Umenielewa? Sawa.
Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka. Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Huyu sina ndembo huyu. Ya mapenzi Mungu wangu, ameanza lini kunywa pombe? Kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Aye. Ungejua wangapi wananiomba namba. Nasema pana sababu yako. Samahani kwa kuchelewa mpenzi wangu. Usijali, nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Na wakata kwa ajili yako. Kampuni imenichagua, nataka nikafanye kazi nje ya mji huu. Kwa nini uje kupata taarifa mpenzi wangu? Oh, hongera sana. Vision, ushawaza kuhusu mimi? Ndio na ndembo, kule nenda kupambana mpenzi wangu. Na hakika baada ya muda mfupi nitarudi na pesa nzuri. Pia tutapanga mipango ya ndoa na maisha yetu yataendelea vizuri tu. Sawa, taarifa yako nimepokea Aisha, ila mimi na ya kwangu. Sawa, nakusikiliza. Mimi tayari nishapata mwanamke mwingine, na anaitwa Lizi, na siku si nyingi tunaweza kuwa mke na mume. Na ndembo, unasemaje? Ndio, ukiondoka jua huko nyuma hujaacha chako. Sina bahati na wewe. Sina bahati na wewe. Sina bahati na wewe. Ama ndo tuseme jambo sina, nahitaji rudi kwa Nyakanga. Nijifunze mapenzi ni afuzu, ama pakuyachota na mimina, pakukanyaga na sigina. Mimi kunjeje, mapenzi so kipaji changu. Nakufumania na kusamea, unarudia na kupokea, warudia tena na potezea. He, kumbe mama wangu umerudi. Unawajua nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina Mtu akikutazama kwa macho ya nyama anaweza kusema wewe ni mpole sana, ila akijua tabia zako anaweza akakuchukia daima. Kwani nimefanya nini mama wangu? Tena koma hilo jina la mume wangu lio mwanzo na mwisho. Mimi sio mume wako, malaya mkubwa wewe. Kosa langu ni nini? Nisikilize Kidawa, mume wako ni ule mpumbavu mzio alompigia magoti kule barabarani. Umenizalilisha sana leo. Hivi ni nani aliomba mapenzi? Mbona amenishika babaya? Najitahidi ila siwezi, moyo umependa vibaya. Hivi ni nani aliomba mapenzi? Mbona umenishika babaya? Najitahidi ila siwezi. Siri ya moyo kisha penda, mwili sina nguvu, yani nyang'anyanga. Najitahidi sije kwenda, wangu weturufu, nami nishazama. Ila yote haya umenifunza mapenzi. Yote haya umenifunza mapenzi. Ila yote haya umenifunza mapenzi.
Nakusikiliza mke wangu, kwa sababu nahitaji kutoka. Mimi nahisi nilikosea sana kuingia katika hii ndoa. Wewe hukuwa mtu sahihi kwangu, hivyo kuna kila namna ya mimi kutoka kwenye hii ndoa. Bado sijakuelewa mke wangu. Alafu hivi Kamima, kwa nini unapenda sana kumkaribisha shetani katika hii nyumba? Kwa nini kila siku sisi ni watu ambao kugombana tu? Shetani? Kumkaribisha shetani? Au shetani mwenyewe ndo wewe? Hivyo mwanaume, kuna kitu gani ambacho unakosa kutoka kwangu mpaka kinachokufanya unaenda kutembea na wanawake wengine nje? Mke wangu, mimi sijakusaliti. Ni vile tu mke wangu haukutaka kunipa nafasi ya kunisikiliza. Yule binti mimi sio mwanamke wangu. Yaani Halo? Halo, fungua WhatsApp. Kuna ujumbe wako. Nasa. Hebu tukae chini tuongee basi mama. Vipi kwani? Huu ni upumbavu gani huu? Wewe si ndio yule mwanamke ambaye nilitumia picha mmekumbatiana? Wewe unanifahamu mpumbavu, si ndio? Nipe simu yangu. Lakini mke wangu. Kitu gani? Unanichefua sana ya mwanaume. Yaani unanichefua sana. Na kuchukia ndani ya nafsi yangu. Sina bahati na wewe.